Ah, bosi. Ah, kijana. Ah, habari yako bwana? Tumekuja tena. Tumekuja tena bwana. Ehe, vipi? Ah, bosi dada kaniagiza. Amekuagiza tena? Eh, kaniagiza dada. Ah, semaje? Anasema ana shida na 52,000. Kidogo leo ajisikii vizuri, anataka kanua dawa pale. Dawa? Eh. Lakini wewe juzi ulikuja kuchukua 25,000. Aha. Ndio, sasa leo kasema tu nenda pale kumwambia atakupa 52,000. Ajisikii vizuri. Sasa ina shida dada, mimi na mwana muweza, ngoja nikajaribu kumomba. Kwa dada kanasema kasema ana shida na 52,000. Kwani hii mimba yake sasa hivi ina miezi mingapi? Huu kama watano hivi vinaelekea wa sita. Wa sita? Eh. Ah. Maki naona kila siku hela zinaenda tu. Mara hichi kesho hichi. Sasa vai tu moja. Eh. Milo sina kazi leo na hapa dukani pia. Nipo kijana hapa ananisaidia. Ngoomba twende leo nyumbani nikampa surprise. Msikia? Sasa msikia nini wewe? Boss. Yaani anapoka yeye sio karibu, yaani kuna kona nyingi sana, kwa hiyo wewe ndakusumbua. Yaani bora tu uonige tu hiyo hela nimfikishie. Sikiza. Wewe hapo unapokaa boss unafika? Nafika. Unaenda. Sasa iweje wewe uende mimi nisifike? Aha. Mimi nimezoea chochochoro vingi. Hapana, nitazoea. Binadamu lazima tuzoea, kwani tulipokuja tulipozaliwa tulikuwa tunatembea. Situitembee kidogo kidogo tukazoea. Kwa leo acha leo mimi niende nyumbani kwake nikam surprise, na pia kama kutakuwa na uwezekano kidogo na upwili kidogo nao, basi kama uwezekano upo tuka nani au sio? Ah. Wewe sikiza, wewe usimwambie chochote. Twende nyumbani leo kama surprise. Sawa? Twende. Sawa. Twende, twende, twende. Usimwambie chochote. Eh? Pige simu na nini? Mimi nataka nimbe surprise leo. Sawa? Ila yeah, mbali boss. Hamna usijali, usijali. Mimi leo niko tayari leo. Twende. Ngia. Yeah. Mwana bana. Leo bana mimi nataka nikampe surprise. Kwa wala usijali. Leo bana. Sababu bana kila siku natoa hela. Mimi nishagharimia sasa hivi. Tokea mnaambia na ujauzito wangu, mimi nishatoa hela nyingi sana. Zinafika hata 500 leo hichi kesho. Yaani kwa wiki mara mbili lazima wewe kijana uje. Hapana. Sasa leo acha mimi niende nikamuone vizuri. Surprise, na nashukuru umekuja muda ambao mimi kijana wangu yupo ofisini, mimi naweza nikaenda mara moja. Hamna shida. Lisali moja naweza nikapoteza, hamna neno. Sawa? Ungebaki tu boss mimi. Hamna, hamna, hamna. Hapo ingia kushoto, kushoto, kushoto. Kulia, kulia. Hapa kulia. Kata kulia. Wewe kasema anaumwa? Au ana shida gani? Anaumwa, tumbo linamsumbua. Tumbo linamsumbua? Tunataka kujua huko leo kama tumbo linasumbua inakuaje. Ila haina shida. Tusaidie, hamna neno. Eh, hapa nafanyaje? Hapo ingia, ingia hapo, ingia kona hizo. Ingia kushoto. Kushoto ingia. Kama nielekezi babu, nielekezi kona naambia. Hapa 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 kata hivi, hapa kata hivi. Muona bwana? Eh. Muona sasa? Eh. Muona hivi vidimbwi, vidimbwi hivi. Eh. Hivi taribu gari yako bure, ungeniagia tu mimi hela mimi ningempelekea yote asini kukuta. Muona sasa? Ah, madimbwi yana shida ndugu yangu. Unasikia? Sijali. Eh, kama kuna spare nitanunua, kama ni kuosha gari nitaosha tu. Tufike, tafika tu, sijali. Elewa? Upapi we? Ipo? Aya. Safari bado inaendelea. Hapa tumepaki tu gari, safari bado inaendelea. Ah, kwa hiyo usalama gari iko? Hamna shida, hamna shida, tuondoke. Kwa hiyo bado safari inaendelea. Safari bado, kanisani hapa. Haina shida brother, tutafika tu leo. Twende. Hapo salama huko. Ah, tutafika tu. Thank you.
Nisubiri hapa hapa. Mimi nikakuitia. Hamna twende wote. Sio sheria ya hapa hii. Yaani hapa inabidi usikilizie hapa. Mimi nikakuitia pale tutaongea naye. Pangine ndani kuna mama yake labda. Shangazi yake anakuwa mkali. Wewe subiri hapa. Mimi nakukuitia. Anakaa saa ngapi? Nyumba ndio hii. Ah, nyumba hii. Eh. Basi ni mwite mimi ninasubiri hapa. Haya, wewe subiri hapa. Ukisikia siku ya kufa nyani ndo leo. Una nini? Mwili wako kakufuata huku huku. Oh no. Unasema kweli? Yuko nje hapa. Sasa kuna umekuja naye? Sikiliza, nimetumia kila mbinu nimwambia hivi. Sikiliza, mimi nikanipe tu yeye nikamuone. Kasema ani leo nataka nimuone mtu wangu. Sasa ungemzunga hata ungemkimbia kwa njia yote na kasi mtoto wa mjini bwana. Kila mbinu nimetumia nimeshindwa. Sasa tunafanyaje sasa? Ndio mwindo ipo nje sasa. Ushindwe wewe. Tusigombane, sikiliza. Sasa cha kufanya? Wewe fanya. Niombe na mimba. Vile tumbo. Yaani vai nguo umenitibua yani basi nenda navaa. Fanya haraka sana. Nafanya ndio nenda navaa. Ndio nakumzuga kule nje. Yuwe hapa. Sorry. Oh baby, nimechoka. Hey. Anakuja. Anakuja? Ah, sasa bwana. Sasa bwana short. Ah, huyu hapa. Baby. Eh, ndio. Vipi? Mambo? Poa. Ah, pole bwana. Thank you. Nakupa surprise leo. Hata mwenye nimeshangaa jamani, kumbe mpenzi wangu yuko nje. Umeona? Ah, nikasema leo mimi leo wacha niende. Hata iwe vipi? Nikasema mimi nimemiss baby wangu, lazima niende nikamuone. Sasa baby, mimi nimekuja. Kwanza nimekuja. Acha pili na upiro na nisaidiaje. Au mambo yao kwenye upiro na wifi. Eh, inakuwa sijui, tunajua. Sasa hebu tukaongee basi. Mimi hebu ngaya kwa majasho na kutoka. Baby. Mimi mwenye majasho natoka nimetembeza ile kijana, maki chochoro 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 kibao. Paka nimefika hapa niko hoi. Baby mimi nishaoga. Ushaoga? Sasa tuno kaniongeesha basi mimi. Baby, nimechoka ujionao. Afsiwe kutoka kwa nini sisi kuna kumwogesha mtu. Ah, basi nitakuogesha wewe basi. Yaani wewe mimi naji mimi hapa niwe. Niwe na kuoga na wewe hata kama mimi nikioga mwenyewe lakini wewe unikuone pale. Baby, nione na katoto kangu kamekaje tumboni namna hii. Baby, unaweza kana kuoga mwenyewe. Ah, mimi nataka tukaoge wote. Baby, mimi nishaoge. Unanielewa lakini. Unaelewa bibi wangu, sasa baadaye. Udugu, vipi lo tumbo? Oh no. Maana je? Wewe nani wanga? Mishoga yake huyo. Jana nimetoka hapa. Ana tumbo, ana nini? Leo nakuja na kukuta una tumbo. Na mimi jana tumeaidiana tunaenda kunoisha roho. Leo vipi? Wa mtumbo mtoto wako. Vipi anasemaje? Achana naye huyu kidogo. Akili zake zimeisha. Kwa hiyo mimi tena akili zangu hamna eh? Baby. Wasuka mawa. Hapo sana mafanikio ya watu. Kwa kuniona mimi na mtu kama wewe rangi kama hiyo nini kwa hiyo? Kwa baby chana. Sikiza dada. Sikiza dada sema huyu anakuja uzito. Asili anamwenda mwezi wa 8. Ndio. Wewe unamkonyeza nani? Unamkonyeza nani? Eh? Anakonyeza? Hivi baby, mimi na muda kumkonyeza mtu kama huyu. Kwa huyu shemeji yangu. Shemeji nikwambie. Jana mimi jana nimetoka hapa mimi. Sijamuona huyu ana tumbo wala nini. Huyo ana mimba wala nini? Kweli? Sasa baby. Sasa baby nini? Kuna mababi haya uoni wewe. Unamdanganya mwalabu wa watu. Wewe ni usinyamaze. Baby. Nasikia ovyo. Ovyo. Baby.
Shoga yangu siwende. Jamani, na mwangalieni nyinyi huyu. Jamani, hadi aibu anaona. Shoga yangu wewe. Ndio nini sasa hivi? Hebu subiri. Jamani. Ha. Baby. Yaani wewe unanidanganya mimi. Baby amna. Kama unaoja uzito wangu. Amna baby. Yaani kutembea na wewe siku moja. Yaani kwenda kumwaga ndani ni kwa shida namna hii. Unanifanyia mimi? Mimi na kijana wako anakuja dukani kwangu kila mara. Anataka hela amna, nampatia. Amna baby, nisikilize basi baby. Karibia 800 nishatoa mimi mpaka sasa hivi. Hii jamani. Baby. Nasikia. Huyu anamtuma kijana wake dukani kwangu kila siku. Yaani ndani ya wiki moja lazima aje kijana. Ana maana sio anaumwa na hichi nampelekea hela. Maana anaumwa hichi nampelekea hela. Baby. Nikamwambia mimi leo sitaki, leo nataka niende nikamwone bibi. Sasa baby, unaongea naye ndo mpenzi wako? Hata kama hapana, nataka nikuonyeshe vizuri, kweli. Ujinga mbona unafanya, nataka usikie mwenzako. Jamani. Baby, nisikilize. Mimi sije kufanya hivi baby kimakusudi. Nini sasa? Baby, unaona mwenye ali nyumbani kwetu. Sasa kama aliene kwa nyumbani kwetu mimi nifanyeje? Kwa hiyo mimi nikajua nikifanya hivi nitapata msaada kutoka kwako. Kuliko tu kutembea hivi hivi sina mimba wala nini, yani sina chochote mimi na wewe. Sasa si bora ungeniambia ukweli, mimi unakuja na mtume kijana wako yule kila mara anakuja kuchukua hela, kumbe mtu mwenye una mimba. Mimi nimekaa na moyo nasema da, muda si mrefu nitakuwa ndaitwa baba na mimi. Baby, nikwambie kitu. Basi tufanye yaishe kwa tufanye kweli. Yaani mimi kwanza sikutaki. Baby, basi tufanye kweli. Tufanye kweli nini? Yaani kweli nibebe mimba yako. Mimi nilikuwa yani nilikuwa nimenisikia raha sana kuwa na mtoto. Maana mpaka sasa mimi sina mtoto. Nikasema da, sasa baby, Mungu. Sasa tunafanya kweli, kweli na mimba yako baby. Wewe. Wewe naniache. Baby, sasa kwanza nini nakuhusu nini ? Hata kama wewe mimi udugu wako. Unavyofanya sio vizuri kabisa ? Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Shani. Shani. Sasa mimi naondoka na Shani. Sasa bibi unaenda wapi jamani? Naondoka na Shani sasa.